Karibu katika chaneli yetu ya Lunyamila TV. Ili wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Hapa michezo ni yetu sote. Leo tuna taarifa zinazomhusu Simon Msuva, mchezaji huyu ambaye ni Mtanzania. Taarifa zake tulizonazo ni kwamba Simon Msuva hivi tunavyoongea ni mchezaji huru. Taarifa hii imekuwa ghafla, imetoka ghafla. Simon Msuva, klabu ya JS Kabylie imevunja mkataba na Simon Msuva. Klabu hii ni ya Algeria na hivi sasa tunavyoongea Simon Msuva ni mchezaji huru. Na ikumbukwe kwamba kipindi hiki ni kile kipindi cha dirisha dogo la usajili. Virabu mbalimbali nchini Tanzania vinaendelea kuangalia wachezaji mbalimbali ili viweze kuboresha vikosi vyao. Kwa hiyo taarifa kama hii ya Simon Msuva kuwa mchezaji huru nafikiri ni taarifa njema kwa baadhi ya virabu ambavyo vinafikiria kuboresha vikosi vyao katika dirisha hili dogo. Na maana tumekuwa tukisikia klabu ya Yanga Africans ikihusishwa kutafuta mawinga, ikihusishwa kutafuta washambuliaji. Vile vile klabu ya Simba imekuwa ikihusishwa na wachezaji mbalimbali, lakini pia klabu ya Azam tulimsikia kocha wao Dabo alipokuwa akihojiwa alithibitisha kabisa kwamba watajitahidi kuangalia wachezaji wa kuongeza nguvu. Lakini pia tumeona klabu ya Singida Fountain Gate imekuwa ikijitahidi hivi karibuni na wao kuleta wachezaji ambao ni quality. Kwa hiyo nafikiri kipindi hiki cha dirisha hili la usajili virabu vingi sana vitamtolea macho Simon Msuva, kwa sababu kuwa kwake free aina ya mchezaji kama Simon Msuva, mchezaji ambaye tayari ana experience kubwa, uzoefu wake ni mkubwa sana, quality yake inajulikana, ni ana quality kubwa, ni mchezaji ambaye ana uzoefu na ligi ya hapa nyumbani, lakini pia ni mzawa hapa nyumbani. Pia hataongeza ile listi ya wageni, manake kama unamsajili Simon Msuva unakuwa naye kama mzawa, lakini quality yake ni kubwa pia. Ni usajili ambao kama timu inafanikiwa kumpata Simon Msuva, ni usajili ambao unakuwa na uhakika kabisa kwamba mchezaji ambaye umempata ni asilimia takriban 99, hiyo moja tunamwachia Mungu, kwamba atakuja kufanya vizuri tu, kwa sababu hatohitaji kuzoea mazingira, hatohitaji kuizoea ligi, kwa sababu Simon Msuva amecheza ligi hii hii ya Tanzania kabla hajaenda huko nje, lakini pia viwanja vya hapa anavijua, atmosphere hapa anaijua, yani kila kitu, hali ya hewa, mazingira, vyakula, hakuna kitu ambacho Simon Msuva atakuja hapa Tanzania aje kuzoea. Kwa hiyo kwa klabu ambayo itafanikiwa kumshawishi Simon Msuva na wakapata saini yake, basi naamini utakuwa ni usajili bora kabisa kwenye dirisha dogo. Tukianza na klabu ya Yanga Africans, tumeona Yanga Africans wamekuwa wakizungumzwa kwamba wanahitaji winga. Kuna winga wanamhitaji wa TP Mazembe, lakini amehusishwa na winga wa AC Vita. Wamekuwa wakihusishwa na wachezaji mbalimbali, wamehusishwa na washambuliaji. Kuna mshambuliaji ule wa Mediama, wamehusishwa na mshambuliaji wa ASEC Mimosa, bwana mdogo yule Karamonko, lakini bado mpaka sasa hivi hawajatambulishwa wachezaji hao, kwa kumaanisha kwamba bado viongozi wako kwenye mchakato wa kutafuta wachezaji. Kwa hiyo inapokuja taarifa kama hii ya Simon Msuva tena ghafla, nafikiri itawapelekea viongozi wa Yanga Africans kuangalia namna gani wanaweza wakapata saini yake, kwa sababu ikumbukwe kabla hajaenda huko ambako amevunjiwa mkataba, klabu ya Yanga Africans ilikuwa inamhitaji Simon Msuva, lakini kulingana na misimamo ya mchezaji mwenyewe alikuwa bado ana ndoto za kuendelea kucheza nje. Lakini nafikiri kwa mara hii tena ambayo imetokea kitu kama hicho cha kuvunjiwa mkataba, na matumaini kabisa kwamba klabu ya Yanga Africans watarudi tena kwa mara nyingine kujaribu bahati yao, waone kama watampata mchezaji huyo, kwa sababu engineer Harris Said amekuwa kivutiwa na mchezaji huyo Simon Msuva. Sasa itategemea na mchezaji mwenyewe kwa kipindi hiki pia, kwa sababu pia ni dirisha dogo na Simon Msuva ni mchezaji mkubwa. Kuna virabu vingi tu Afrika ambavyo najua pia vitakuwa vinamtolea macho, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza kaenda sehemu yoyote na akaimprove kikosi. Anaweza kaenda sehemu yoyote na kaongeza kitu kwenye kikosi chochote kile, kwa sababu ana quality hizo. Kwa hiyo naamini viongozi wa Yanga chini ya engineer Harris Saidi
watakapopata taarifa hizi za kwamba Simon Msuva hivi sasa ni mchezaji ambaye ni free agent, sitai kuamini kwamba hawatozungumza naye. Najua watazungumza na Simon Msuva, hapo itabaki ni swala mchezaji mwenyewe na itategemea pia na ushindani wa virabu ambavyo vitamhitaji Simon Msuva. Lakini tukiachana na klabu ya Yanga Africans, tukienda kwenye klabu ya Simba, vile vile Simon Msuva endapo anampata anaenda kuimprove kikosi cha Simba. Kama nilivyosema awali kwamba Simon Msuva anaenda kwenye kikosi chochote, iwe ni Azam, iwe ni Simba, iwe ni Yanga Africans, anaenda kuongeza ubora. Ni mchezaji ambaye tayari amesha prove na ni mchezaji wa uhakika, sio wachezaji ambao unaleta alafu unasubiri inakuwa kama kamari kwamba atafanya vizuri au atafanya vibaya. Kwa Simon Msuva ni mchezaji ambaye unamleta una uhakika kabisa kwamba anakuja kuongeza kitu kwenye kikosi chako. Lakini hata ukienda Azam, vile vile ukienda Singida Fountain Gate, vile vile Simon Msuva anaongeza quality. Na kwa kipindi hiki pia ikumbukwe ni katikati ya msimu. Tumebakisha kama miezi kadhaa ligi iweze kwenda kuisha. Kwa hiyo pia ni vyema virabu vikatumia ushawishi huo kumshawishi Simon Msuva wampate hata kwa miezi sita. Klabu yoyote, iwe ni Simba, iwe ni Yanga, iwe ni Azam, ijaribu kumshawishi Simon Msuva waweze kumpata hata kwa miezi sita, kwa sababu na imani hata hiyo miezi sita anaweza kasaidia kitu. Kwa sababu kuna timu ambazo zinawania ubingwa, kuna timu ambazo zinashiriki mashindano mbalimbali ya CAF na mengineo. Kwa hiyo Simon Msuva anakuja kuongeza quality, anakuja kuisaidia timu. Hata kama ataondoka baada ya hiyo miezi sita, ataondoka tena sehemu nyingine, lakini hiyo itakuwa shakupa mafanikio. Kwa hiyo mimi nafikiri viongozi wa timu zetu hizi Zakariakoo, kwa maana Simba na Yanga, lakini pamoja na Azam ambayo makazi yake yako Chamazi, ni wakati wao sasa kwenda kugombea saini ya Simon Msuva. Mwisho wa siku, kama tunavyojua wabongo, utasikia tulimteka bwana, tumewafanyia umafia na huo ndo usajili wa bongo bwana, huo unakuwa na kishinakishi zake, vibweka vyake, na watu wanafurahia, watu wanaenjoy. Kwa sababu unajua mashabiki wa watani wa jadi, hasa watani wa jadi Simba na Yanga, huwa hawapendani kiuhalisia, ni wa hasimu haswa, mpaka kuna kipindi inafikia wanapigana uwanjani, kuna kipindi inafikia wanangoa viti, wanapigana na viti. Hiyo inaonyesha ni namna gani kwamba linapokuja swala Simba na Yanga ni kitu kingine kabisa. Kwa hiyo na ndio maana hata linapokuja masuala ya biashara, ile timu ambayo inakuwa imefanya biashara, basi utasikia wanayohusisha na timu nyingine mmoja wapo, iwe Simba au Yanga, utasikia au mchezaji bwana alikuwa pia anatakiwa labda na Yanga, alikuwa anatakiwa na Simba, tumewapola bwana. Na watu wana enjoy maisha yanaenda. Naitwa Edwin Lunyamila, mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania. Asili yangu mimi ni mpira. Nakumbuka toka enzi tukiwa watoto wadogo tukicheza mpira wa makaratasi mitaani, unarudi nyumbani umechoka, umechafuka na madonda, mzee akikuangalia na kuchapa hataki ucheze mpira, lakini wapi, unarudia tena. Kwenye kukua kwangu nimecheza sana mchangani, gombania kombe la mbuzi. Juhudi na mapenzi yangu kwenye soka ziliweza kunifanya hadi kutimiza ndoto zangu na kucheza ligi kuu na timu ya taifa. Kwa sasa mimi ni mchezaji mstaafu, lakini bado kama mnavyofahamu, jasiri aache asiri. Bado najiamini na soka langu.